الذات اشتوكت تكون لكم ويريد الله أن يحق الحق بكلماته ويقطع دابر الكافرين ليحق الحق ويبطل الباطل ولو كره المجرمون. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوانا إلا على الظالمين. اللهم فقنا في الدين، وعلمنا التأويل والتفاسير، وارزقنا اتباع. ما بعد، ونجاسة تكوف وما لنمنا رنكنا ميعدي yauka ngarjo jajereleze yekodo ya Badri ikao yekodo hamada inu haina maasi yeleza kalite tofauti leo ngareleza wanamna ingoaji Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu ambaye salunaka anil shahri alharami kitalim fihi wa husisa wa nemezi mitukufu emezi mitukufu yonda hii ha ningoni mwio de Rajabu yemezi mitukufu mwezi mtukufu wa Rajabu au kawodo kufanya ibada hawinji ndio kufunga zetu muzaatu bayo mwezi wa Rajabu hula ila shahri alhurumi miezi mitukufu kaukaiwano kodo ha kikul wambie kitalum fi kabirun huwa na kodo harumemezi mitukufu wa mandiyo iyo hindi ilo zambi ziro wa sadu ansabilillahi wa kufrun ha na uzia wandu harumenzia ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala baada abu amba wa kufrun na ukafiri wal masjidi alharami na narumi masjidi alharami wajau wa ikharaju ahli minu akbaru wanuwa toa wanuwa kabu msiri juu zama na zama pia ilokosa wal fitnatu akbaru minal katili na ufitina ilo zambiku hana uwa mru nyezi mwamwe Qurani haba wakatilu fisa bilillahi alladhina yukatilunakum na mwane harma pamoja na walika wa wanonanyi ha wala taatadu chabu msitumbe mpake jore mwapi na jibupi ejwelezwa amono ya jibu amono yole Qurani ne irambi yao kawakatilu fi sabilillah na mwane harmenzia ya Mwenyezi Mungu alladhina yukatilunakum na mtuana na wala wanonanyi Gyabo usilamu wana ulemevu, usilamu kona ulemevu. Usilamu baki ya ushujaha. Tume Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu amba wala tahinu, wala tahazanu, antumula alaune kuntu muminina. Mtino jihini, mtino jizalilisha. Wala mtino huzuniha. Nyinyi ne mlojua ina usiku, shade kanga nyima isilamu wa sabuzi. Halele kwela Palestini kwa nanyasi watukufu. Likawa Mwisraeli yeifa. Lewabaye Hamasi hatomzinga pia kotina mfu. Haa. Bayi wananyasi watukufu. Naritahadhari Mwenyezi Mungu amboka. Walfitna tuashadu minal katili. Amba wala tukatiluhum inda almasjidi alharami. Hatta yukatilukum. Nchi wanenawo almumsiri walharami. Mpaka ikewa wawo. Wawadu mungu wanzuwa wane. Fa inkataluhum fakutuluhum. Eka wanza wawani nanyi na mwani nao. Uisilamu. Ndata mekami kujoka ujaziye darasa mfano. Au ya panye mbaya. Au kie mushkili. Wangu lazima wangu wa muwe yude kakisharia.
haina mlewanza te fitina sabanu inuikma hikma nukwa fanya hila haa wena hikma na mnyezi mgu jala jalalu na mnyezi mgu wamba wakatilu fisabilillahi alladhina yukatilunakum wala ikawa wasodani na mwane nao hatari juwe selina Abubakari Siddiki hawanana wanu ambao wama isilamu amanda hee shadanu ambao wasukanza tuwe zaka bayana na hawanana wata wasihi wanisotoa zaka aizo le umra tijishangaze ikale mungu waniwa rume haki ya mnyezi mungu huwanu na zilanu wikao zasia na mnyezi mungu jala jalalu haizo garinji yao harima ya kazwa tibadri azwati badri bwananya sijiri armwe mwezi kumena mfukare ya umwezi wa ramadhani ye mwezi kumena jenda dawe qurani asiha ye fatuma kawajau ija ikabuliania harmaze tare izo kumena jenda kumena nane na izo pia tuzeleza muhtasaru ili wandu wajoelewa ya ukarme ramadhani wa jirindini na harima nge wakati la jirdu endelea umisizonio jirdu amba zaheze katifitri ni zaka za jao zaezo njo ambia ni rongo nzima mrati na ndiokeza katifitri ya sato owa mrati na ndioka hato owa wala mtuo na emnachoni uwa sida nyimlova anuwa utida siri soma wapa haa do wanwazoni watende na emnachoni ujoka uja halalishe nongo ya mekandu watu emu andoni na awe mana zakati lfitiri fitiri ufungua ulamba hindu kautu wapa avoyo fitiri ha? Ya avoyo fitiri ramadhani ufungue ramadhani eka unja utoa ya bo fitri ya ramadhani eka unja utoa omisizoni tsena yomkinisha waja utsena ziulwango zaidi za hoana garanza wanadamu walesha hula esuna ikawelo sawasawa ya thubutu chiba hii inunga nao nezama inunga nao ne hikma eza katilfitri doka eza katilfitri zitolo wabu maharibi ya hevei ya heidi yode suna brati usema swala menji alakwento ole kilo mbili buwana nyaswa tuko Mbu tuamini ujenda usibo ndia uni wa Muhammadi ya mwendia one wa Muhammadi Islamu wede kundi ya kaunu wakanempi shio rende ritia na mangalena mnarumana jitahidi ya usome sabwana nyasi rende rege tole ritia armenpi shio kejati mizate kilo mbili yomuza nenu mtiti chana tofanya milirto eshaka alhabibi Umar bin Sumedi haja unu wa Komori wakaneze kilo mbili wa nusu hizo cha enormali kilo mbili na weko utimu empishi ya mtume sallallahu alaihi wa salama kabu hata onesa andraru mwajana kabu waka onesa ukata mwanzo atuwe diero randela unu wanzo ajanje wanwe mapesa diero ya umenji na wanu wakodo lazimisho wanu ya ukana mtanganyeze zakatilfitri za hanyu redera wa henyumba kazikiri zakatilfitri kazidoa hanyumba kazi wa madrasa kazi saidi ya mji walazo kazi saidi ya mraya zakatilfitri izo mbuta mramnika halimbae ndo sukula yewe mwana we muislamu indini usona mwana nyuata mzima ewa wambia ukaa ganzao ha urengesha ule chundu wa jisiti chari mpaka ubeti jinda au tu nike majirani wasaya nyinyi wanyasi walogonze nga wanukwenda wakawadoa unjulizizia karina mnike ba mimi lecho mdo wanruwa ezaka wewe mkomorulo faranta kutula masikini wa mnika zaka kweli unukomore atunu yo hizo nrabo ha jampaka ndo alike mnu kutunjua toa kaja toa ula pia ngenezi tabu zae kawasi waminifu abarme ardu inu kawasi waminifu arme ardu yatu inu kuna ujo unikama pesa unambio kandera panye jua gabo mdu maskini kodo sifeda rasa hanambio kabo stadi tkanzaru nike mapesa ndo wafanye jua tambashe mimi yoti ya zangu
Yubaya wa nuna speciali wakoni kiweze duwa hizo ema pesa ya maudu John Tangaze wambe ukaunika mapesa. Kupano wabaze pieji pia angizo mtishangae. Panga wakone la mesa jiruwe reja uruwe reja we mduwe rombubai vyo duambia mdu. Nere karti yao, nere jao, nuka duambia mdu. Wakosaidia oso beha. Halafunde na mbeka mtuirenga, mtuirenga baha. Hata irejei ye western. Haizo ananyasi, uo do uchuai ulio, haina bahanu, narta hazari. Rike harumedini ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Bayo, dabu yu ajoka ukasawa, ya zakatil fitri, veshe ya uwa nduzao, veshe ya uwa nanyuo, veshe ya uwa utole, veshe ya uwa mraya. Ha? Leo mungu juambe uka, leo mungu manga, katunda maskini, na nike nimeruao ni nike wa nruwa do utabisha. Nike wewe ulomanga ambao kutunda mdua mika zakatil fitri bana wana nyesi wanodori ya daya. So nike nimero yao ni itanga azi ya rumwe konti yangu kanga mbuto yu wa yungu uto kwa dosa idi ya wano. Ujoneze nimero ujo upawa. Kununga bo tabu, nga bo mashaka. Kununga bo kongu uto jikaza ya fero ya mana uka ya tiparwa na aibu. Mnuku jikazo ka ya tiparwa na aibu shaka basi ulo tajiri. Chamuguto jifazi. Ha, nguda ila mboa tafupi, nugu jikazo, ili atiparo naibu. Na haina mbrika o mzingamanyo, mzingamanyo. Haina mbrika o leo, yeka unoa ya basata bengo nge na pieto do mea. Atomisi zoni wanuwa jodo mtawa. Ha, wanuwa jodo mtawa. Hau kadarasa manda inu ina mbrika o darasa ni mbujo tawabe za roera raho mtangowe jakaziwa. Bahi, enamna yaeze habari. Saa, zajiri armwega zwa tibadri, Nyezi Mungu Jalla Jalalu wakone sarima, maa kana salatuhum inda albayti ila bukaan wa tasbia, surati al-anfali, Nyezi Mungu akahamba uka, kejaka ya ze salazaho, harima e masjidi al-harami e makafiri, ito bukaan, watoka udore mazililo, wa tasbia na nduzi. Nduzi? Na makoti bojute na erema. Haa. Zeduzi hizo buka ani. Zodi zizikusudia oindi. Haa. Yani ezili ilo hizo. Watasdia na makoti. Nali mena mkodo ambia wanruunu vanu. Na mtaenzia induaji ya ufanya. Eke itimaisa. Ulana tuandisa. Ya diseru wai. Chati mpaka. Wanruare me makoti ya malba la nungo bangweni. Ala kutiba ite na riana ta riana madharau unu hatu ya ukanga wa mduko ya usomewa fei ya kamili ngaboko ya usomewa mbeidi ya fei ngaboko duwa wa elekoti ya tanuko wa iwandisa hata juzo huyo kujawa ya wadu wa onelekoti lire maona mtie langwa mapiti ola usomewa raka raka wanu wano tungua. Wan wodo tsungua ya ukawai wai mduwa mafiti wai poti na lirema na rinjar moka firi na mduwa iri mtimi iri timbe shezi nji kadi ya boyo ure mjezi mwe kama zaive emba vintutu ya somwa hila itojo kiriende salama na izu ananyasi yo isikitishao ekaka mtuanza mduna reti ze ibadazinu kana mduyo blozi panya kimateso. Yoka wei, wakwa higa wakoka vanu arumaze hauli. Wono wa somo hata juu, hata kwa sikuna paroso majuzu, hata tambia wanu wanti somo juzo leo. Chawo mdu babako, la mdu. Ewa kwa babako, wongwe nobe woni kama msomo zindimbele. Na msomewe utona wanu. Haa, wababako wato wa mkupia wendo. Waka wati jomzia. Na mangalia aruma wanu. Wasona rogo zao, wasona wanwata dunia ni rangu. Wauto wasome ya fei ya kamili. Na hii, armeka zoti badri wana nyasu watu kufu. Ramba ne mwezi kumena mfukare ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wakawajiri msafara wawo ya mbao Abu Sufiani. Abu Sufiani, woi hazalwa ni Umayya. Mana ngabo Yazidi. Ibni Muawiya, Ibni Abi Sufyan, Ibni Umayya, Ibni Khalafi. Umayya bin Khalafi, waka kafiri la pehu. Ama Abu Sufyani, asilimu mwisizoni.
أبو سفيان قام جو جموني حسيني مهرم فتو مكة نمتوم صلى الله عليه وسلم عم بلا هجرة بعد الفتح كباتورو هاتي نار ممجوا مكة بعد نمتوم هاسا كم بوام جوا مكة بياي أشمل زيزار مملمة عم بلا إجلا عم بلا لا هجرة بعد الفتح كباتو هجرتين عليه نار بكو بانوار ممجوا هاتي Mwenyezi Mungu Jalla Jalal hafanya mtihani ya madau Abu Sufyani habari ya mali ikao ye mali hiyo kaija kantini ma 50,000 dinari za dhahabu yani sihu imengo mitano za dinari ya dhahabu na kabaja kawandu akauhimilia msafara ula ito wandu mengo mine bahi na amande namna mjuao mtume hatabishiwa mtume habo waze malizae mtume hanyanganywa mtume hafanyilwa ina rongo yontipi ya mbi ya duniani chabo za jiri hizo mtume Muhammad sallallahu alayhi wa salama waya ikiaze habari za Abu Sufyani waya balia ula msafara ya balia zila mali waneze malizinu wale wadoka mali kwa mali wanujo balia mali wao wala wabala mali wanujo balia mahali nujo balangu wo wanujo balia nguo za mbengwe nduhazi wende wabadilisha na makufeti na makopwa kabata unu Kenya unu Tanzania pia zikaya nujo balia mitibu zengo zao ubala wende ula wa urenga wa unika zindu zindu wajini na hii yoi ikavloka mali kwa mali ikabiashara oye Abu Sufyani hawaswili nezimali hizo wakati ula mtume sallallahu alayhi wa sallam amba kabati chao wala chao lazima wangwanu warengwa rinive mbabi manda mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam hamale namna mjuwao hata abishiwa habu oo hata zemali zaaye wanyanga nyao wangali waina rugombi haa halapule oo lazima vaondi wadive dali mana kuma isilamu oti mapenya hata mtume mboka almu'minu lkawiyu ahabu ila Allahi mina almu'mini zaifi mungu ye anza mu'mini mwenza mbuu ye umanza ana ulawlo mlemevu ye mu'mini leoto na mbuu ngari mnenga ori mpanye wanza ulo na mbuu joshida ya swadi ulo na mbuu joshida ya panye hazi ulo na mbuu joshida wawane harma yenkodo bahija inamna iyo banda havo aalana Rasulullah s.a.w. al-muslimi na kaila mtume hatangaza harumweme islamu wa huamba hathi iiru kureishi fiha amualuhum haya umsafarataunu wa ema kureishi mwaona ezimaliza hao fakhiriju amba fakhiriju ilaya laala allaha ya mfakumuha na mroe mwende mwazingaro msafara ula laala nyezi mungu ya mungu jojari mungu zembabi eze asara ikawrazi munda tume wakaubo hae mali yao wakauangamiziwa wakaupotezewa zozo kipia zikaujiri baibanda yao ije ikaujambo kana mroe mwende mwangalie ezimalizila lejechila ema islamu bwana nyasi wakamaja na mararu na kume na ndaru riwaya kume na nne riwaya kume na mfukare yode namna ya tarehi wanazioni tarehi wanutojwa kutalipiana ya ukeyaru hiyo ikametra kume ulamba ikametra kume na mweja ulamba ikametra kume na mili ya weyo kabati hule kume na kume na mbili hamada waka majana mararu na kume na ndaru majana mararu na kume na nne majana mararu na kume na mkukare wao duo maisilamu waka wende warenge wa msafara wa huangu mengo mine bae waka wazingaraze malizo banda yabo waroha imamu hajirina waka mengo minane na bili Ema Ausi wakajana na mengo mfukare Ema Khazraji wajaubao waka ehisabu hiyo hiyo wala miyakhtalifu baada yabo kabati namna itoloka mtume sallallahu alaihi wasallam waka na farasi waili farasi li Zubair ibn Awami wa farasi li Miqdadi ibn al-Aswadi waka na farasi mbili bahi
ونمجنا مرابو وهو بينك وفراسي وزبير بن العوام نفراسي مقدادي ابن الأسود الكندي كوين دينو كبلا الكلدي جبان هنواتو هنواتو ووتو من يمزينا كريمانا ومكازتنا لشنغازي جانا كمكازا لشيرابو وانغازي جانو ليمنياو ويشاما ناكازو هايشا فهو انغازي جانبا عشي ويشاتا يوتاو بنا داو بيها عيشا نايشاتا ها ويما رياما هايا ويرياما ها يوندا لما تينيكاو يكو منيوا ها zizo tipia ngazimenye hao sababu ya ukaa si uto umenya madina na letina la kaziwa yonde madina matukupu yaka ya kaziwa woi alkindi inde kabila ikao kabila mkuu ya kiarabu ya inu ambao unu hatu defami kelti wao defami ya sharabu wanu wa yemeni wanu wala harmo mji wa maka wakawenda wende wa watangaze yemeni nde nambia ukavanensi yatu inu inu itanganyiwa na kabila zinji kabu watoka uleja abo weja weloa weja webe hazinu zao waja wanjava anu wafanya uka inu densia au wabaki engi ya wabanga mjoka uwazia kwa kabati ya lombi guni ya chupuriza panu kabati ya korani choko wanyu moroni chaula moroni ndo wanzo moroni ha ola moroni de aba kibala ustei emizingara ya hayo yode namna ikao sheka leo mrenge mdu moroni akati bala e azayo to wadea hapo woti wo karna projibwani ye dai wo ifarasi zubair bin alawam na na mikdad bin alaswadi wakaya waka wandu zume ngompu wandu ngompu kare wakanangamia ngompu kare wajau baya inangamia ndima ikaupashiwani wandu wararu wajau tena ola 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 mna ija farasi akaupashiwa ni wangu wa hili yode namna umsafara banda hapo wanrupia warengwa walawa Ali wa Martali ibn Abil Martali wa wapashianga mianzima Ali na Martali ibn Abi Al Martali wangu walo wapi akawasimulia baki harumu mji wa Madina harumu kodo ya Badrinu Ito Abdallah bin Umi Maktumi. Oide mriyadaki harima umji wa Madina. Abdallah bin Umi Maktumi. Na we mfuma ato agenda wane yambe. Wede hansi wakaudo solizo wanawashe. Aukanga mjua uke kodo. Irenge si uzi nji. Bahibwe ya onda legioni. Wambea Lubaba ibn Abdul Mundiri. Yede ya msaidi ya Abdallah bin Umi Maktumi. Harima eze suala na wangalia wala wangu wazade. Kabajaba kimru wananyasi watu kuku. Wangu waroa onzi pia. Owa Madina. Owa Maka. Watanganyi hawenda. Mtume sallallahu alayhi wa salama. Handiso pangale jeshi la hae. Harenge drapo. Yaho generali. Hamwe hati Musabu ibn Umeri. Al-Quraishi. Al-Abadari. Na wede ya kana. Ye drapo yode drapo nje uu wananyasi watu kuku. Ye kolo ya Badri haina manada mwikao. Tenanga mwambio nindo. E kolo ya Badri nwa mwirengo nda hubi. Ka mwirengo armwechi yo shambao rahikul maktumi. Rahikul maktumi. Ya mnashoni mu. Wambao almuksifon. E chiyo chinu wananyasi watukufu. Si hundu bambu. Si hundu bambu. Harme rabito til alami islamia. Ukadeshiyo shamando chatara ya armweza maizo. Si hundu. Ha? Alfaizu biljaiza. Allah. الأولى المسابقة سيرة النبوية شهوند فنه شهوند كادو هرمو نزيوني وكا وكاتو ووهي يا كونسا هرمو إرابطة العالم الإسلامية وصحاني وونسا وكاينا نغن وصمساوني شانجزونا وحاكيكا شنشو شاماندو نوانا تري تريويو وجوجو عمبا كينيو منامي Shamin sina haja mitizi ngaremba bino kamianza dunge mtuwe wa imwe wa indo vyamba ukakudhu maa swafa waturuku maa kadura ngurenga zilo swafi kadurenga zilo na magaba zilo na vumbi vumbi kabo tarezi nji
وتتري يا شيخ وعد سراج الرحمن يا النندوي شمو المصطفى قبل تري زنجي شاشين وشجا بريمي هرمو انا زوني وتاريخي شجا شاماندو هرمسيرا ناويدم بيومبيزا ودينكو يا هونغو ايفنزا يا بو انا زوني وكاوينجي وكاوتونغو ديما نانكو شيروميا هريما بتاريخينو Daine drapo yakanikiwa Musabu ibn Umairi. Musabu ibn Umairi bwana nyasi, nyumweleza akusha leo dosukwa haya weleziwa. Musabu ibn Umairi, woyafu armekodo ya Hunaini. Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, hamba uka wala kadina sarakumullahu fi mawatinin kathira wa yauma Hunaini. Mwenyezi Mungu awanusuru, harimama ala wingi na wajawarma ekodo ya Hunaini. Bolu ya Hunaini wana nyasi watu kubu Ema Islamu Wahema hata wasaya wata waweza umadina Yemkodwe hiyo miezi mwa wanusuru kwa yanusuru Islamu Shema kapima Islamu wahema wenji Musa abu binumeri wana nyasi watu kubu Oye mbuika untume ya kaumanza Ya kaumamini Hamnike drapo maskini ya italia Drapo ya Yemkodwe ya Hunaini Taibu ya ibalie drapo hiyo na amadi na mnanguwa sahao Wa mangamize Musabu ibn Umairi Asikane drapo hiyo watu kuku Hawa na hata hangulo mwono mume Hanyama alenge drapo mwono mshe Haizingala na unwe wana Hata hangulo mwono mshe wana nyasi watu kuku Haja abalie drapo hila Mwendo na hanwa Haizingale hanwe na mnainu Se Omar Musabu ibn Umairi haungulwa eminu yae isisi omonti itondolwa edrapo ngando ire momonti ani ibn Abi Talib asadullahi al-ghalibi haramio heli akozinga edrapo kejala no hontika omononi o hali mali ibn Abi Talib mtume sallallahu alaihi wasallam ambe kangabo wangi kaoleo ambapo naona sione malaika washinda nao sione malaika washinda nao haina mtu mwanzo arengezi Mungu Musabu ibn Umairi yasi hose na weza tondolo haina mkure mwepande malaika na malaika wala warenge kungu warengo mungu wa osao wala warengo mdu wala warenge chintwa wala warenge mingwede na mne masohaba wa mtume wakawana wakawangamiziwa lewe saime dini nikiwayo jao gamshinda nao nayo dini saime nikiwa bahati yaanyo Wana nyanyi mbogwa wawo hiyo kwa waswali. Sisi salama salimi natakoto jusiwa. Na mche maswali na mangoma. Wana nyanyi wakoto jisambuze mboma. Shaa na mkerazi. Lato wazungoto wando katrobon troko. Wechiyo. Ze mikrozani mizo zinji haku. Gizo mkali haku. Ewa nini linupuwa wadilopa nyao. Mwoto kama hata sime kapakatuka pishie adhana. Mpaka ze Kurani zikaziwe pizi, zimwe pia, geuche adhana. Hala baba, eze majingo ya kazi wao, bosa nane za masihu, yoti njema na mkerazi. Kama hati usilamu. Emi kurongi yonziru atedo ukiangaza. Na mtu hee. Mumungazi jani ula, wabale matari wano njia wele, we jusiza wangu. Ate itanga wanoka, mtutoka warati. Kono, ujia bala mstori wadole mazengo baza. Chaninga mkazoma mikro, na sautika linkali, sana neza masiu. Amitsuona, gartu amba ukaboe, garisiwe Kurani, shahidati Kurani. Yao majimbo na mjuhe, na mjuhe, lala majimbo, mjuhe male shaula. Juma, Juma zaka. Haa? Juma. Haa. Yo, haa, chaba nabambisha makaribu, hama mbueni. Yalo Juma mbisha. Haa? Ambisha hama mbueni. Yalo, yalama jimbo kwa yalo Juma. Haa, yalama jimbo ya tona maana, sana neza masingo jodo ambia wanruka na mchue na mchue na bowe ulala. Yee, mbui wambisho wanu wale mayo ya wasa lala hale. Na mwede mwamangali. Haa? Wapikiri wode mtoka ukahashiri. Chezo zonti pia mine hamba zoto mbo kabala. Oh, ola jau, ola jau. Chayo neze kweni. Uwe ya ulala zisa na neyo kama ili avoka mna mundra. Chayla diski kwa kazi wa. Oh, oh, wangwa niso kazi wa. Ah, diski chawe mwenye salala. Ge wanruo mrani.
تنايو كيركا لا لا وكجلا لا تمراني يورام على لما لا أمراج تبيشوان رو جمم جبا واتي وسلامو وتبيشوان أدام واتي وسلامو بايوي مصابو بن عميري هبالي يدرح المصابة مجمع صلى السلام عن بوكا ها وعيشة ابان ذيزا ايوان رشاه وامون مجمع صلى الله عليه وسلم هاي انا مجيبيري هم بوريني هم بغمتوني ملايكا ينامنا وفنيوزي هزي واتونغو الاني من اكم بفار من قدو هيلا مكا هسي وا هاوكي ملايكا هتو هساوا هو ملاكا باتي ملوكوتي وا باتينا هسي وا شا ملايكا هتو هسي هوا هو Musa ibn Umair atezungo size toka maji maji enamna wea hosiwa tume sala salama hampanga ukawaide jeishi ya unikwe drapo njeo baada wa mtume Muhammad sala salama anifanyi sale jeishi hani sale jeishi alimemma muhajirina dala wangu kama kawa kwenda Madina hamtoa Ali ibn Abi Talib hatoa harima wangu wa Madina Saadi ibn Muadhi Saadi ibn Muadhi huo ndiwekao mtume sallallahu alaihi wasallam watoa na wanu wanudowekao Saadi ibn Muadhi mtume sallallahu alaihi wasallam usiku mausiku Saadi ibn Muadhi ngujo bayambi wanu wa Madina ukakumu ila sayyidikum na muhimilie bwana wahanu Ali wana nyasi wa java ya mafundi ya mbrati nike mbaba mruko zi mbrati mpaje chao zila pia hoto saidi mna joni ya kesa wanafundi shabala ida hatwari lazima ziparihanie mtume sasala maize ikima ya konesiwa halafuna mwangali hamtoa Ali ibn Abi Talib kweli ngabu mkodo ya jojiri mguya towe mbume wa emana Nuna nabiye le daolae la jojiri mkodo Yambiye yoso jokiri wae mrume wae mwana Ya jono kami shujanga mruona wane Shauka hajua wewe Bono hatu anduze wao wajo hamba Aizo sedina alibi na bitu alibi Mtume sallallahu alayhi wasallam akamto wakadozi njiende wana Kaja kawona kawede mrume wae mwana aboba inga mumlaso Hata rume mkodo ya kwenda wane na marhaba Harme mkodo ya haibara. Mkodo ya haibara. Yoi homo, yoi homo maminji. Harme mkodo ya haibara. Ya bodo vanu wakawa wandise mutua. Tume akaruhusu mdu waka ujua ulolangumshe hamuda. Harme haibara. Haukayabu waka ukansi muda mwinji. Ha? Vatina warabu. Wakana mfuu mnyezi mwa kawaba Mwojo kawala woso jo ndaru wa msafara Ha? Usha kwa janjo shida wastahamili Haru wa mfumo wakamili Ha? Amba wakana msolola Bando wakahuja ye mutua tu nikaha Ye mutua ya nikaha Hai Banda yabo huja yone siwe Ye mana ya Ali ibn Abi Talib Haru mkodo ya haibara Hakawana na marhaba na arimu warabu haina mbio jisigu mi mwana wa fulani mimba bangu akawana mimba mjomba wangu akajao na mimi mijao shasedina Ali ibn Abi Talib ha wakati ula haono we marhaba we alode inaivala wahimi fasamfasi sedina Ali ibn Abi Talib hatowe farasi wae mbio hende mtonde hata marhaba ate yaono kabese bala wengu tao Haono ka Ali ibn Abi Talib ngutao bai wakati Ali we arejei obanu ya imavala hamba ana alladhi sammatini ummi Haidar mine mndu ikao mzaza wangu anipara Haidar yani ndo upanga yaboleo kamati unubo marahaba chao chifu alaba wangazi ja chao chifu ha mimi ndo laika o mzaza wangu anipara Haidari upanga Yudo natarma ze tawasuli zaatu za kishadhulia saltu ka ya rabbi bitaha wa haidari haidari wa sayyidina Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu na sayyidina Ali amane namna mju wao mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hamba la yuhibbuhu illa mu'minun wa la yubghidhuhu illa munafiqi haina mtu yamtukia ilo jinafiki
na aina mbili ya mwanza huo muislamu wa sabuzi bai saidina ali bin abi talib haja hatanganya wa marhaba hamreme hata marhaba au mala yakavuka bione sambavi dapoko marhaba waelewe system ya ali aliye kanzao ni wazi aina mnukoshi ndo ni ali yeto twazenguo bahi kazwa zengwe namna ino abali yeto kama mduya yandaje yuye kanza yududu hamuo henzae yode namna yekolo yakaya ya marhaba na ali na zingwaji tume sallallahu alayhi wasallama baada yabo hamrenge ali ibn abi talib amfanya mwongozi wa wandu wa maka hamrenge amwandu wa madina saad ibn muadh bwana nyaswa tukufu ensu ya hapa saad ibn muadh inna arsallahi taharakat ya arshamyezi mwiri ndinda ya ardhi ya mungu ya disodia hata mtume sallallahu alayhi wasallama amba ukala ngabo za jiri leo ngabo za jiri ngabo mtukufu ya hapa leo ya ardhi ya mnyezi mungu gairindi ndao ya ardhi gairindi ndao kama jaka amani kama jaka hindu chai ezi nunga zirindi ndao nabwe mirike jaka uliha haya baada yao tume Muhammad sallallahu alayhi wasallam harenge ili Zubair ibn al-Awami hamwe hati upande mumeni hamrenge Miqdad ibn al-Amri hamkaza upande msheni baada yao harenge ay jeshi mu namo dai mtume sallallahu alayhi wasallam de akaya qaidu ala al-jeshi wodi akaya generali mtume sallallahu alayhi wasallam hadiso pangale jeshi la hai haro havo, harmwema siu yavo, haro hawenda Madina, hata wabiri harmwenzia, ya wenda unumaka, hata wawasuli harmwache isima chambo arroha, haba hivu wawasuli yavo, waransi enzia ya maka upande msheni, waudunga enzia ya wenda upande mumeni, uhili wendu wakusudie wawasuli obahanu wambao Badri. Badri ibu ananyasi, inuti nkodo, Badri wanubahanu. Wanubahanu wanu wakodo fanya biashara. Monti, Badri yabo tena wakawa fanyu laisima. Badri yolue shayoti wanu, shale wema narukolo amba, si wamba asmau ahalu Badri. De madina ya wanu wakavo Badri. Yani wakavo Badri, wako wane mkodo hiyo. Wakati wamba duwana badulwa. Nasilara amba, e Badri na badulwa. Wakati yao ndo menyamatina. Kabati yao wako ndo menyamatina mama amado. Analisomeo wana badurwa. Yoda wina ya ubadiri na badurwa. Hapo kwa njezo harufu ngapi hapo. Bande wana itoka amado wazungu. Nuangereza nuaparata. Ulato nko mionio, ulato nkuwani. Shasisi sitoe shanje. Sitoe kia letri za saya za nyumeni. Ola tia wawa, tia jimu, tia nabe, harukunda harunezi kilu haruma isi mutima. Yabu, hile jina wali miji hawa. Baada yabu mtumede akadiyeshi, hawenda hata wawasuili. Wawasuili haruma lejangwa lambao arrahakani. Lejangwa hilo, waka wahanu, wabiri mahalaika ho, wonti mruika ho, hambao basbasi ibn Amri al-Jahni. وادي ابن الرغباء الجهني الى بدر يتاسس له اخبار العير متوم صلى الله عليه وسلم ابيها مصابه وتويلي همبه او بسبس بن عمرو الجهني وادي ابن ابي الرغباء لما قال له متوم حكم استعربو كجو كفكار مدو واني كودوداجي ويندو وجوه انت نونغيزو جي Haruka fanya ukukuru kangarawane rambiore ndia wazutobe awanwele watundu eri fanyeche eri yostiri ya kujenerali tume sasalama aka generali nada yabo waja umrisizo wa maka wala maswahaba wede wa hundu la msafara ukakweli umsafara nguo yabo kabati unu wala unu lazima riwaliriki riwanjie harima yenkodo hamadainu Dai umsafara wa Abu Sufyan ikawa balia amande namna naonesa ya ukaziwi kume za dinari ya dhahabu no wandu wakauendesa umsafara huo wakawa ndume ngomine bai na Abu mtume ema sahaba wakamaja na mararu na kume na ndaru baada yapo wandi sohamba Abu Jali andi sohamba uka Muhammadi wasawajua zi habari za enkodo ya ukawasangwa jao
بس وقتي ولا وعندي صهابة أوي أبو جالي عندي صو شمل زيزا نهونو أبو سفياني ها يشمل زيزا باي نهونو إيجاز خباري نم نزليو أوي أبو سفياني أبو جالي وموكا يبان محمدي وونو كوندا ولم سفارة والحضرمي نم سفارة متوتو وكوا باريسا ليونغر جواتي ميزي ah bahia abo banda yabo mtume abu sufyani harumu yemduwayo ambao zamzamu ibnu amru al-ghaffari haunduma ende maka na mangalebo arabu waka wastarabu ya wakati omzunguka tutopanguo wakati ema isima islamu wa wanaone makafiri wakati omzungura katutopanguo islamu mashabahu ah Wadoka loka na wadoka muhindi ya kajirani wa hatu. Baie muhindi uo ya anza wakostimu. Shaa, yeka chukunga ele fundo la kravati. Baya watoka na bese kravati ya kala hindi. Rangwensi yu itoja yanto wabo idoja yefungwa. Alangwensi yu ajaka ulauli ya mzee, ajaundwe mzee. Yena kravati ya yamba ibo. Badi uhoza keruzda ilao waduza atu amba uka keruzungula bure ana ukanti bure hajaone mzengu fungo ila kravati bas wakati ula hajama mbia uka badi miminga mtabiwa mna kravati nzima baidi yonko irumia mwono no ngizo zinji kravati ha yoti menuko pali kravati yoti hali hana lekoti bas ende haulu habadi atodaru waweze kravati zila zontipia Na mzee ya mwambio kaiti kairi na ufundisa. Haa, kabati tabu kongwe, haku kazoja rofunga. Na wende ya kawazi fungu zoti pia zimiso ajawa mamrondo. Na wala kravati wakati yo ujo vere ya kese vere ya abo mpumyo yoka na mashaka. Ni mnafundo hola. Bas, ko wakati yo mare mzee wangu wakahodari. Wautia, wafungaze kravati hizo. Hata kabo Sheikh Mzima ya jama mbio kawewe sharifu wa kamili Koto jo utafundo la kravati kutujo ura kiemba Hindi haka usoma tena kiemba Mijasi mbolo watoto haka na hitu wa shahea wa shabwea Ya ushi hante na mna inu arenge kofia hadore ya kiemba Hamba avi hamenye ya regeza ta hajifundisa Singa mwetele wa maleo mna hitu wa uwe yomkaza jama Hatie halfia ila hanyunguwa amba ewewe sharifu wa kamili ha? Wazi watu wandu wakautesa, wambo sharifu wakamili kutujo urakiemba, nungu tufunga fundo la kravati. Wazi watu wakautesa, ata waka marabu yavu ya kajirani. Baya nasubui, ola ulianavo. Assalamu alaikum, alaikum salamu, mabisuti. Alapuataika, mtu shemzeba, yeshangu shisabu. Mane marabu mdo kiri vale ya unrambu mkudu. Haya mba uye alubei tuwa nusa mtume ya ulazima yu marabu. Haa, dobe tuko kubali marabu anaye. Basi, bayani iso mpapi za balamba. Amba samahani, shangu shisabu. Haa, basi. Ya hii, wakati ula mtume solo aiwe Abu Sufyani. Hamrumu wei zandamu, Ibnu Amri al-Ghaffari wei namaka. Hani soshemele zize makureishi. Hautaa ili wajiwangamize mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haro hawe zamzamu. Ndio hawenda harumu mji wa Maka. Hawasili harima emba ya hema banga ya Maka. Haimi ne farasi wa hai. Na mangale hata kaja sobonti. Haimi ne farasi wa hai. Angale na mnaru waka wapeo. Amba ya maachara kureishi. Allatima. Enyibo makureishi ulitima. Yani hasara, kabati unu, amualukuma Abu Sufyani, zemalizani mizona Abu Sufyani, na Abu Muhammadi, nuanuwa hae, mwenduwa ringe, ezemalizo, ala gawthu, osekuru, ha? namrifadhi, benga michowe izamdamu, ukawe izamdamu, kadijada amfahu, وحول رحله وشقق مصاو هفونزو يمبوا ياهي هاي ميني هنمبوا زنبوا زاهي هاف ميني ازن كاندو هاواني ساوكا يعني زنوغو كاتسينيانغو إلي يواتيه هامو والاوانو ومكا وجوجوها وجوانغاريه ولم سفار وابو سفياني وانا مزي مكا فما يسلامو وانو ومكا نيسو بانغا Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam
handiso baki fikiria na hunwe makafiri we hamba ayazunnu Muhammadun wa ashabuhu yanguzani Muhammadin masaba antakuna ka'ir ibn al-Hadrami ukangetoka sawa na ula msafara wa ibn Hadrami kalla wallahi la alamanna ghayr dhalika wallahi wa jojwa zitozindwa je banda yabo a waroha mtume sallallahu alaihi wasallam wabaki harima eola ulama alanwati wa waketi na hunu aye makafiri wasawapanga ile jeshi namna watoka wenda kama jabaki mru harimu mji wa Maka ito Abu Lahabi baide mru yabaki hapo Abu Lahabi ni mru yabaki na Abu Lahabi akamhara wankodo Abu Lahabi yeye hanywa nguvu na huruma wangu hata wakamru yakamwia mapesa yakamenji amwambia yoka wewe kairi wende wangare Muhammad ye plus yangu wende wawale ikavuku yo heri nuru alanu ikaulwa waweze deza umba ngono chagar jutinzi anayo harmede ne atu kauria nao hata warenge mali akawiamru no ikeo laba ika na umuya tena nwende ya ulo wahula ukajoka hajwenda ulo wahula hata wakati ya Abu Lahabi kwe makafiri waja angudo sisi ya ulo wando kulani ya ulo wando kulani haba ati haba wuna tuhenda Abu Jahali ya ulo wayabo Umayya ulo wayabo ndo vya baki ha Abu Lahabi wadwe sunji ya rume madirisha maneze nyumba pia za Maka sunda aluza kamilizi balo anukabati mdu ya kosmuti ya buwe dirisha ena mna ya entubu wa mnesiwa wakawa osi osi le maishila mocha kamjoja mwone na mne malaika wa jokofanya hasi bande yabo waroha osi pia harimaize kabila izo osi pia badie kabila ya Bani Adiyi Ebani Adiyi wa waharaya wenda harima yenkodu hamanda iyo waharaya gene Bani Abdu Manafi waharaya bao ha? Waode kabila ya wandu za mtume unza za mtume wamba kartu henda wamba ukangatio kenda na mnaje rawani da sinu wananyasi banda ya wele jeshi la Maka la diso pangwa kabati mgujua idadi kabati mgujua na mnaje ya pangwa ukayaongoze Abu Jahali Umari ibn Hishami nae makafiri wakashiwi na majana mararu na kume na raru e makafiri wakashiwi na majana mararu na kume na raru e maislamu wakamajana mararu na kume na raru haya e maislamu makafiri wakana nguo jana ha situmia nguo majana marandaru situmia yani diraa lazinungoza wania blende wakana nguo majana maranda lazinungoza shumazila yuko hata mtari mweka ureme otosote haa wakana ngamia za tuisabi haa haa za tuko julu angabi haa gambishi hao eze wandu wakawendesa ele jeshilo wakangushenda waone mababako wakijeshi ha, na waja usena wakautinza haina usiku wakautinza ngamia chenda au kume ha, wehila wao wakauserei wanuandu za mtume wadomba shia wailina wararu wao wakautinza haina usiku ngamia kume na chenda kume na wakati wakautinza chenda wa Maka wakawapashia ngamia jana na mengofukari shaima Islamu wakana ngamia mengo mfukare basi na farasi mbili hawakati kao wa Maka Islamu wakana shabo msanzani use shabo dabarasulishe sabu wa Maka wakana ngamia mengo mfukare wanu wa Islamu mengo mfukare na farasi mbili hala kukaya wa Maka wawo wakana ngamia jana na mengo mfukare na farasi jana shayo sisabu Ya vanu refe zeti zamba vanu ka ze farasi zikambivi ngoshio na zingamia zikawanyisiwa harima o wandu emisafara wakahwenda hamade namna ya unesiwa vanu rone savanu ka zingamia zikamengupu kare sabina baira ya bo tokoreje za zila za chema kafiri kwa sina idadi ya zingamia za wapashi zizi ngaramba ungamia za uzoa toka udoti nzawe hila
Kwando vandu mtume akaujwe chisabu, shauka wawu andu wangabi. Hauzisa ukaina usiku ngwalongabi, hambeka ngwalongi usiku, ngwalonga miakume, ya kwa upati ntini mwashihui. Ya kwa upati ntini mwashihui. Haukanga miamzima, izondabo, ya kwa miamzima ajoli wani wandu wanga. Harumu wandu jana, chile hadio. Haa. Yode marako, wanrodo shangaya, ya uka Abdallah ibn Umar, Abdallah ibn Umar wakati ya kausi ya ukaikangu ufoo, wanruendo waketi wakaburiju, kadra matan harujazura, wakasmi lahmua, kiasi ya mbuti nzangamia, no anisenya mayayo. Ye hadithiyo mbio harima, sunani, armwele sahihi muslimu. Ya wole oto kantiba na babo, batino kama mba rongo mesegea hafako jambe kandu wa somo. Yo arme logiki, mantiki, yo mga ibenza chaa kartiyo. Narendele arme kiswe na mna haja. Ema Islamu, ema kafiri, wakashiwi, na majana mararu, na kume, na raru. Ha? Ema kafiri, ema kafiri de namna wakaya. Manabanu na wajau, wakana ema kafiri, wakana ngami, wakana miatu. Farasi wakana wakana ngame wa farasi jana wasita tumia darani wakana ze blende hizo majana maranda banu harume tarehi ha tarehi mashaka tarehi mashaka ukaona wamba za saya ula wamba za saya ula wamba za saya haina mreto ndo wamba za hizo kawana nukta ula wararu ula wane yoke china mushkili ladi menambo katarehi yoke dore mbo shahidi la yungu tabaru haa yungu nata mweba zandia tamba kutuli papi ya umi uladati wafi sharia wafi ya umi ha wakitali pia nata mzalo mtume haa cha wanduto ringaye tarehi elo na mbu. Bai wakauti nza ngamia, haina usiku, ngamia jana, hain ngamia shenda, na ngamia kume westerei. Na nyinga mjua ngamia, enana. Ngamia, demna hii, demnya maika ole oo, ana reservuari. Na ngamia, ana maala speciali ya konwe majia hae. Eka kuja umshanjea, ye utabia. Banda yavo, wajawanjie balbala. Ya heka bila ambao bani bakari. Wanu, Gaburi wabo bani bakrata. Bahi, hija ye kabila inu anuanu wa zero. Ika upaja kawele wana ne makureishi. Eke makureishi wa maka, waviri yavo anu bani bakra wajua puwa ezitwa. Yavo kwa na ujua wende wa wane yenkodo hiyo. Wakanti wa ndisofiki, wakatulaa roa o iblisa la anatulahi alehi. Iblisa hajaha sura ya Suraki ibn Maliki. Iblisa hajaha sura ya mfaume wa wala. Sinungo tikanyewe kazijaka nziro. Ha? Wala kazijaka nyangu. Ha? Baiwe isaidi bani kinana. Ha? Woyle wana wae bani kinana. Baya kaujao nesiwe vanu mro ya uka harima ebani kinana wanu. Wanu. Kabati unu wala unu itoloka, lazimari unu ushawiri. Baibu lisa, endambia wala makafiri. Ana jana, lakum jarun, manateati kumkinana, minkhalubikum bishai intakrahuna hu. Ya ukasisi da siya wasi, wala Suraki ibn Maliki. Ayampu, anula ibu lisa, hajana sura ya kisuraki ibn Maliki, ne mfaume wabani kinana. Nando laika awe makafiri wakangwa sao bani kinana, waka bila enzambu, hati kawa sao mrenda uwe mtume umpua. Haa, Suraki wea uneswa maondo hata, enchi ya mbloka enda uwe mtume. Haina wakati ya lojo karibu we avdioso pasuwa asi, hambabai nitowe, walade magunguno. Ijaende hata isi, hata insingwe bake na mnainu. Suraki ambabu mtume mnyezi mgu nitowe ti uamini ti ukubali, nitowe ti na uja unutena. Suraki ni mdia kahodari wa uwana. Nani kabila epi ya waka mahodari. E makafiri wakawa aranae. Alavuche tuani anjia. Amba sava kabati tabu. Narende kabati tabu. Wasa alafuwala waelewa. Uka leo. Ha, leo ile muu. Hasare kubalia. Bae wakatula. Wajipanga lejeshi la maka. La niso jipanga. Ukavava lejeshi. Warabuwa kama hodari. Angaloa makangu wapangao. Muka na toro wa direkti ya mbego ilu ya wane. Wanrupa nyaze mission. Hale unu wadoka ze kudeta. Baibu uja wanu. Wede wapanga. Wawusiha. Waje watundu. Wafanyi na rongo yotipia. Ha. Chahale. Hale wakasiri. Ha. Shabanava ha.
lesu zilijo tolwa hunu yabo hatum sangani pia ngamjoni chia hale wakasiri e ardi ke sasanyia abaye ardi buha abanga boze whatsapp ngaboze jam nezija bai wakati ula bo wanu wasawa hunda e salama ya ukejo ka watabisha doi e woi suraki anabu asa jana bala bosi ndaye chaula ibulisa de atojipana ni saneze sura zaaye bana mjeba kabasi tabunga siyao na silani basi Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu akaujia unese harme aya inu ya hele jeshi la Maka lisali jinika victory lisali jinika ushindi bali ndo lindelanga mize mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam bali Mwenyezi Mungu aboka bataraan alladhina abadan wa bikau kharaju bataran wari anasi wayasuduna an sabilillah do wanadamu ikaoleo wangu wapeu waroha bataran au upunzae haki waria anasi na ufanyaria na utumba mpaka wayasuduna sabilillah na uzia wangu uhamyezi Mungu akbalu kama kala bihadihim wahadidihim fahimtume sallallahu alayhi wa sallam wakate ayainu ya siha mtume haroha haroho bonze haimena mnainu hamba bihadihim wahadim hamba ula wananeze panga zao nezuma zao yuhaduna allaha ngazendo kinyume na Mwenyezi Mungu wa yuhaduna rasulahu ngazendo kinyume na mtume wa Mwenyezi Mungu yonde namna mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wakati yaunaze habari hizo basiha mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hamba yebo Mungu yebo Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu sawanu wa roha hakibri wendo washindane ne mtume wa hao na aina mrikao ulova mweja ni mtume wa hao baada yao ele jeshi la makanisa lipanga kabati namna hiyo chodoka wajaba mbahabari za suluhu wajasuluhu ya woi wambao Utuba Ibnu Rabia. Ibnu Utuba Ibnu Rabia. Hamabi Abu Jahli kangarendo rawani nando. Dasi ya wasi. Ha? Yendo vejoka ukana matu harumo siku huo. Do vejoka ukana fia harumo siku huo. Ha? Ya uka leorende raulani dasi ya wasi. Bajanani na bajanani msangani na msangani. Ha? Ngarjoka ukana matu, ha? Matu ya indini ya narizi. Bae wakatula Abu Jahli. Amba la wallahi la narjiu karna urejei hata nuraddu badra hata rirejeze badri rirenge ke hatu fanukima biha thalathatu ayami rimi sensu ndaru bandaye nkodo fananna arul jazura ritinze ngamia wanutimu taama rinise wandu chahula wanuskil khamra rinose wandu mvinyo wanaatariwa wataatazipu lana lkiada wajori juan warabu mwajura mbuwa pala ya zaluna ya habuna na abada kwa na urati udurira daima karuwa kwanye zenu wezo garjo ukaansi rike harumastare warabu haruma ulangamia mashallahu na bala leji walangamia balate najisi ya hayo leko jolangamia ikhtalafa lulama upihi kafu wanuzioni kwa wanisoka leko jolangamia loti najisi loti najisi Hai. Na mana nga mwandoka loda lao shanu ambionika leo eleziwa leziwa loda lao lola fahamwe jema shalo hendesa eka kujazoya unwa mduto kabu mwango juoro habo njo mchanani nuka kahule utulio jauzidiwa sheka uli yole na mnaiko kaya panecha ula ye marumbu ya manadamu dea kwa wangale na mangale mfano wa madogari ugari wa Kenya na Tanzania wowe nyimwa wowe uona ama silata ulashihu cheka wewe watu zoea ekawende uli ngononga watoto wengi maskini wakakisauni rakosumada sina uendeza hoa hauhara maana bala wandwendo alo ugari ugare kakuja uzoea ekaule nchwa ndani nchwa vili nchwa rari okirurenge mfumo mifumo mili vasina wenda mchanani Naingabo mwana mzima bala ya uzisa mwana nyauka Ivanu zi abariza unuje Amba wa sheba nunu sisi Sito enshia mama laika Bahi Hato paroha wakatuwa mwere biyare chei Amba amitina uchinda Haparoha wa mwere biyenda nero Dmanabu wakafanya aliretur Malatio Na bala zonda abu aple Mwenda ha rengema rungwe uzoea
Chawa la tuambe ukaende hali ya boto kama malaika kunaporenda mshana. Veo watu tuwala wanjarara mba haa. Linga tuko wenchiji. Malaika huu mshana utokiri waenda. Na kweli umwando niyo tofunga. Haa kulila tama. Senata maika huu kalituka na hata maji. Wala mtu nuto ngoto zungusa wala hata ukoroge hata. Ihume watiki hata mba maji hata. Hasi. Liambo ugari. Chao wenyua wambari yota mbuwa. Haya. Bai wajau wamboka wanjia emna mushkili huo. Warejei ye kabila bani zuhura. Warejei kwa jendo mkodoni. Banda yao ha, warende ya hawali salatumi arajulan. Wawareji warende ya majena mararu. Banda yauka wanu warejei vao. Wanu bani Hashimu wakanta warejei. Abu Jahli hawa helele ya usiu. Amba hebani Hashimu. Ni wanunda asi. Ha? Zabarini leo mbita wao. Sawa nuwaroa majana mararu ya kamili. Na wakashiwi na majana mararu. Warende Hashiwi bae. Ha? Warende Hashiwi. Hawe akawala majana mararu. Waroa wabaki. Ebani Zura. Endezayo. Ebani Abdumanafi. Endezao. Ha? Yode namna ele jeshi lakaya. Baada yabo hamanda kumyezi mujalla jalalu ekiswainu ekarwa sulie garjo kaza madu tena jeritimizi mana karna wairi endese osiku wa leo baada yabo hamande namna mwenyezi mungu yaamba kama akhraja karabuka min baitika bil haki bala ramba ukanga siaru masurati twalaka na bala ramba ukanga juwa na ata watike mujotoloda honi harumu mwezi mtukufu wa ramadhani abunga rjula zimari somo mwezi zoniho. Ae, kwa na wache nguwa dunga ho, wapanyo wani sodumizo wangu. Shambungu joa hiya, ya timize tumu. Kawaba kimbili ndaru yo tinongo ho. Kama akaraja karabuka, hamade namna ya watoa ya mfumio anyu. Mimba itika bilhaki, harme nyumba ya hawa hasabuzi. Wa inna farikan minal mu'minina la karihuna. Shabunga buwandu maisilamu, watuki wao. Ye ayainu wananyasi watukubu, geonesao ka mtume Muhammad sallallahu alayhi wa salama. Hanisonjia shaka, nuwandu wae. Hamba kama akarajaka, hamade namna ya utoa. Robuka mfumio hao, mimba itika bilhaki. Ya utoa harme nyumba ya hawa hasabuzi. Wa inna farikan minal mu'minina. Shabu nga kukulupu ya maisilamu lakari huna waivi wao warao ngu wahara yujadiluna kafi filhaki washindana nao harme haki harme surati lamfali baada matabayana baada mnyezi mgu avenua kaanama yusakuna ila mauti wa umyanduruna hame mauti wajilia na hungu wao nao wandiso nja harara. Angalinda ojo andu majamararu. Wendu wa wanina andu shiwi. Ya voyo mzima awararu. Banda yao. Elejeshi mtume Muhammad sallallahu alayhi wa salama. Hadiso njia harara. Hapa harai majeshi onzipia. Hai amuhimisa Abu Bakar ni Siddiqi. Ha, hamambi Abu Bakar inamie. Ye mkono inungu wa moje. Abu Bakar hamba kabatishaka. Ngarendao, ngarendao. Fua Hasana hamba wema. Banda yao. Hai misiwa Umar ibn al-Khattabi. Hamba yungonoje. Umar hamba bumtumwa mwe. Lazila wizo. Kabatishyo badiliha. Banda yao. Mikdad ibn Amri. Liaka uparwa. Ikdadi ibn Amri ambauka ya Rasulullahi imdihi maaraka Allahu vita hizo mnyezi mgu ya ukusudia panahanu maka si wallahi nga sibazima bumtumwa mnyezi mgu la nakulu Allahi la nakulu laka kama akala tibanu Israela ni Musa karna wambia hamade namna ibani Israela waka umambia Nabi Musa haa. Wamba hizi habu anta warabuka fakatila ina hauna kainduna. Ema ya bani Israela wamambia mtume Muhammad ya wamambia mtume Musa ukaenda wanene grupu yao singa sivanu ngaruko sivanu. Hiyo ngabu wanu kwa mjambarina ngabu mjimbu ya machabari karna ushinda. Naiendelea woi mikdadi haone siwa bani mikdadi ibn Amri hamba fa wallahi ladhi ba'athaka bil haqqi ngalabao ni mwikao ya ubea sabuzi ekausi ombwani uzama sisi ngatuza mari hudunge
Eka ubiri armamro, gari jo ubiri lari udunge armamro uo. Eka upasua jabali, gari jo lipasua inabanua pasua, gari jo njia. Yone namne masahaba wa mtume, wakanza mtume sallallahu alihi wa sallama. Bahiyabo, wakati wapakala lahum rasulullahi sallama khaira, wadala ubil khairi. Wendu wa mtume Muhammad sallallahu alihi wa sallama, yani so muombe ya khairi, na humbumiza, ya ukakajao na mdu mtukupu, hama Mikdadi ibnu Amri. Bande ya bwa niso pangwa ile jeshi bwa na nyasi watukufu. Ile jeshi la niso pangwa na hunu Muasad ibn Muadhi. Saad ibn Muadhi hamba ukana rifanye mna nyumba, na rifanye mna hema, na rifanye mna la kantini. Mtume wa Mwenyezi Mungu ya jake yabo. Baike mtume haulawa ya wenkodo ihisa. Eka mtume haulawa wenkodo ihisa. Saad ibn Muadhi. Wamba Sayyidul Ansari. Hele afanye mna nyumba ola mtume ende anji omo ni ula adoe hifadhia bae mtume sallallahu alayhi wa sallama hambiyo hamambia Saad ibn Muadhi mwambiyo mtume laka anna katuriduna ya Rasulallahi hamango ranzo manam Saad ibn mtume kamwanzo andwa Madina ya mpaka yao newe shifuae hande mana kwa sisi uchangaya ya ukaa leo aruma mji uanwoti pia delegasyo pia nguanzoa rohela wawoto juwa mbunzi wawale yeso tosha Saad ibn Muadhi weyaka utosheleza harimu wanduwa Madina ekangabo ndongo ya jiri ya uparwa bayi hapo mtume sala salama katusubuti wanti wandu zae wanu wandu wa manzao bayi Hani so mwangali ya Saadi. Vae mtume mwambia uka. Ka annaka turiduna ya Rasulullah. Hamangwe na ajanasi po mtume mwenyezi mu. Kala Rasulullah s.a.w. ajal. Mtume hamba ukade namna iyo. Fakade bae wakati ula mwa Saadi ibn Muadhi. Hamba fakade amanna bika. Wasaddaknaka. Riwamini po mtume wa Mungu. Riusadikisha. Washahidina alama. Jita bihim huwa lhaku. Rishudi ya ukaizo mnyezi mgu ya beyazo sipia. Ola wananawe zosa kweli. Wa atoina ala thalika unhudana. Riunika zi ahidi za hatu. Riunika ze mikataba ya hatu. Ala sami wa taa. Ya ukangarijo ishi ya rito eni. Famdi ya Rasulullah lima alata. Vita izo wanza wabu mtuma mnyezi mgu. Yode mana uko mfaume buwana nyasi. Raisi wantipia. Mwongozi wantipia lazima do paro wanduhuze. Ye para wala majeshi wae. Ye wata ushawirika. Ye rifanye. Chakuna ujua ushawiri dawa weche. Baanda yabo mtu Saad ibn Muadhi ambazi la wizo ya Mikdadi ibn Amri ya kaonesa ya ukeka uza mangari joza marihudunge eka upasu wangari upasu warihudunge haya baanda yabo harimariwa yanga ambishi yao ya uka Saad ibn Muadhi hambi ya mtume la ala kataksha anakuna la ansari hamba uka hama wengore leo ya uka sikarna unusuru si wandu wa Madina Tara hakan alaina ala tansuraka illa fi diarim wa inni aqulu anil ansari chami minga muambio ya ukema ansari wandu wa Madina wajohu nusuru wajohu hifadhi wajohu hanza wajohu panyaina nongo ikaoleo ujohona ijoka ukasaya ijoka ukasawa sawa wakto uhablu mashita wakuzmin amualina mashita Saad ibn Muadhi haba renga zemalizatu wanzao renga inamba nongo wanzao wafatu anahitu shita wasilu habla manshita وقطعوا حبل ما شئت وخذ من أموالنا ما شئت وأعطنا ما شئت أريك زوانزاو رينغا زوانزاو هاي نمبر ديون تيبر من أرضي رينغا نابو سيرك سوا إلي يونداني باي وقتولا تومي صلى الله عليه وسلم عندي سومبيا ومبيا سادي فصل رسول صلى الله عليه وسلم يقول سادي ونشطي أمسيروا وابشروا فإن الله تعالى قد وعدني إحدى الطائفتين باي وقتولا
Saad ibn Muadhi mtume hadithi mzingara chetwa sahi na umambia ukasiru wa abashiru na mwende ngamu wajilo zadeni faina Allah ta'ala hakika mnyezi mgu mtukufu kada awadani hida taifataini hanikamiadi heze grupu mbili zijoka uana hizo ya ukasinde rijoka ushinda wallahi mtume sallam anguamu kaani andhuru l'ana ala mbala kaani l'ana andhuru ila maswari ilkawmi ngamuoni namne kodwe wanao mtume andisone siwara kodwe jaja hamabia Saad ibn Muadhi tikane arara narende bahamanga mwono enamna izyo kufanyishia wakatula mtume sallallahu alaihi wasallama handiso hima na upanga le jeshi lae na wehansi haina mrovanu wae haina mala onti pia hasa wehansi haina mrovanu wajoko wehansi manengodo ikaujiru siku wa maleo siku wa juma Ima siku, haya hee, juma, maana uka, mtume sasalama hantie majeshi yao masiku, enkodo ikawa nilogu tasi, sabili za tasi. Baibanda yao, hamande namna ya unesiwa banu, mtume Muhammad sasalama, wende harma, wendao harmanzia, waundu, wandu makafu, wandu wa ili, wawambia uka, man antuma, wawambia uka, enyimba, bai wandu wala wa muzisa, wawambia mtume ya uka, Sisi karna uambia mpaka mrambie nini, ye nini mbani. We mtume Muhammad sasalama amba wakanga mjo uambia. Anga mjo uambia. Wakati nadi sosa maswale makafini ngonda hubi. Yengwa uangabi, yengwa lawe hindini. Alapu wakati labu asa watimizize habari. Wala ebwana hola aswa andi soshemele ziza. Wala waidi wala uka wa man antuma. Ye nini mlanda kamjarijibu. Mtume andoka mima in rilawana na maji wao wafikiri kaboyo iraki wale nili wale efurati na wale honda ubini o misri yote wao so salama kajamba ukasisi fulani maana wala tima islamu Baada yao ye namna ya kaonesiwa amba nahanu mimai thumma nsarafa anhu baada huwa mlawa Baada hapo mtume sallallahu alaihi wasallam andiso pangale jeshi la hae harenge Ali ibn Abi Talib Zubair ibn al-Awwam Saad ibn Abi Waqqas arme grupu hiyo wende hata wawasili armae Badri wapanga wakaanzi hapo wapangale jeshi wajandu waili wakaanza waje wateze mateso yao Sayyidina Ali na majeshi wao wawatimizi wawangamiza Na mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hamade namna ile jeshi lilakofarwa lakaupangwa likaupangwa namna ikao ye Muislamu wake harima sawa sawa baada yao mtume sallallahu alaihi wasallam hasisi mvua mtume hasisi mvua ha we hasisi mvua pakana dal mushrikina wa bila Mvua ini karme makafiri, ikarme tabu hao. Kwa chaka usi uwa, kwa utabia, ame maislamu walala andro. Hato mjuo makafiri, matoya hao, yaka rukuni, na we maislamu waka harumahali njema. Banda yabo, wende hata wawasili, umahala wambao Badri. Na mwangalie bwana nyasi, esomo la Badri, no usilamu nupia nde mesha hanyu. E kamwende kinyume ne maisha ya mtume kamna paro wasili baano wende hababi ibn al-mundhir maskini wakati wa wasili harimo banu ambao e badri yao woi hababi ibn al-mundhir nguzi somtume uka amanzilan anzalaka Allahu ye banu Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala de yahubeha hababi munzir au behamje ukenti mahala unuwahayi au inu namnaje na wakati la mtume sasa kama ndokasha kamnyezi Mungu sile alive ya banu unsi wahayi sha inu akibia hangu bai hababi munziri amboka bai abuna roho ya rasulullah fa inna hadha laisa bimanzili ubanu rai mabanu bansi bahanu fanhidhu bin nasi hatta tati adna ma'u min alqaumi narinda tarwasilo kalmuno sheisima tarjuka na maji wa waungwa juka armatabu mtume hamwishilia we hababi ibn almunziri hajwengemduwenge mkomaraja baje mtume Zabari nduni ambishao, nabani nduto ambishiwa, hata sima mpundi, nduto hamilo kaa, narejezelera, narikunguze, na miwamilo ani mwangabivanu.
yemana mimi ni hukao ane mabaya pia tidizo na biluao engenja kaudua mimi o aluwa angu baijo katangamia hale shamitu ambio kamala fulani utende nekangwe dojue na mnawendao pia zohamba bwana nyasu watu kumchono kaba nsiri lala jau baiga mwandu wajitolea hamba ukana rene nilapanye sheshima na rene nilapanye mala wotia maji na rene nilapanye jau bayambo uka lakadi ishara tibi rai hamba zinu rai za kikodo na ban rai ya kodo mkado teza mru amri binila ansi bwana nyasu watu kupu wende haruma kodo na mtumende ya wapu wende wawane baende ya kuzumro aye wakabaridi wakabaridi nkali wala wazaa wafuzwe mro wa haraya amri binansu ya haraya wa mruma Abubakar amba tabengwe tijindo vajava Umari hende amba Uthumani hende amba mbujo kuzamro wa mjomti yao na bode kiongozi lani la mtume ambo kaitha kuntum salata fa amiru ahadaku ekanganyu wanro hararu na mdenge mtimamu mwenti amiri basi wakatula wende wakamshitakia mtume mtume sala salama hamboka eza barindi bo amri bin laasi huwadhibu wanro hao haruma baridi kuja wabulia wafunzu mro wamba anja wabulia hauke maadhii wakabochu wala chefu mkado saa yeshida na nene maranya izo adeside madama wajoka izo za kweli na rende hambe maadhi wako wajwe kariburzo mro honsi wajori yona pia nika mtoka mlunge hizani yeka one onoyo lola ulo mwenjeni basi baada yabo waja wako wasili yembuwa ya disosia ya disoloza oi Saad ibn Muadhi hafanya mtume nyumba hasamwe hansi amba ya nabi Allah ala nabni laka arisha ntakunu pi garu washia o mna nyumba ujoka harumwe mna nyumba huo na sirina alibi nabi talibi diaka udombirili ya mtume mtume hafanyo hata dirisha hadone na mna mkodo iwa nao hadona yena mna iwa mkodo you are now by yabu mtume sallallahu alayhi wa salama hadiso msifu Saad ibn Muadhi ye mwanza na umnika sifa njema hamba ukakabati kheri olio de namna ikawe ya parihania baada yabu ye mkodo mnyezi mbujala jalalu hamba idhi yukashikumu nuasa ama nataminu wakati ya wafiniha nuasa zeruku ama nataminu ikamani ohao wa yunazilu alaikum minasamai maa mnyezi mkwa wabeshi ya mvuo mvua yutahira kumbi nyezi mungu iyajia watahirishe wa yudhu iba ankumu rikisa shetwani ine shetwani pia ere shetwani ilawe na mangale mna mkua we weaka ujasi yajia hose we maisilamu watijojawa litali e maisilamu watijojawa fanya unafiki waka hoziwa ezi ungoza hao hamba wa yusabiti wa yuthabita bi al-aqdama nyezi mwaka ujaya tiengu harima e maharo yao wakae harima e namna ikawelo sawa bae nyezi mujala jalalu hawoneza banda yao waroa harima wawasili harima ina banoti pia waendele yao numpango mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kama hutuba ibn Rabia hatiba hawe hutuba ibn Rabia aliso hutubia wanruwa maka ya maashara kureisi innakum wallahi ma tasunauna bi antulku muhammada wa sabahu shay'a mchono kaba nyinyi gamwende mwauwe muhammadi nuanduzae shavo nyinyi gamwende mwauwe awallahi la ina sabatumuhu la yazali yanduru fi waji rajul yukrahu nadhri hambe kamwende mumua muhammadi kabati mrujo kaukana uso waangalie mwananya katil ibn ammi au ibn khali au rajula min ashirati na mwangalie abubakar ende akawana na Abdurrahmani mwana hae hutuba hakawana na woi Abu Hudhaifa haina mru akana akana adversary wae na wonda dae uo mwananya uo nduzae yabo yonde mana woi hutuba yamba uka Muhammadi kamseda mamumwe bae yabo kabana kauso haina mru wedu ya uwe mwananya nduko yu ya uwe mfaume suambia haina mru Abubakar ni sidiki ngenuka ngajau naomba ya khabithi ya khabithi ya habithi lole mwanae nina mfikiri oje na hunu yone namna wakaya Saidina Ali bin Abi Talib
woyinkrima mwishiao manabuchali akamanzani wae hata woyasilimu inkrima manakati ulo walumekodo hiyo anda hiyo wede muna sokanzani kukweshi iso handani chawe na bahati seni na andi hala kabati yode namna zapangwa harumekodo hile ulo na manzani wae mwelewe ulo wa muwe yode namna lejeshi la panga na banda yao haya na hii wakati ula hadisofanya Abu Jahali lana tubayi alayhi Abu Jahali hadisofanga wea sajua keba na woi utuba Ibn Rabia wende joko jatiye mushkili ende hapa na farasi e farasi ilai vaziwa itilwa nguo itilwa nguo nyikudu itilwa na miharume vaziwa ye farasi hola utuba ende haka uparwa wajua kwa warabu warabu machujaa vengu mwendwe hape ha bora mrakeshi ja habari wabala ha habari wani farasi mwaji hamenele apatie farasi ola ende apatie ola pa ola apatie ende apatie ola farasi ola ata iwasili ata mtume sallallahu alaihi wasallama amba uka maskini enge o wangu wanu ha wamnusu wadungu e bwana oi la yarshudu wadunga uongofu oi ha akaone sana namna yenu ha uno wakati ula oi Abu Jahali asailewa kawaida tukoritia ze trublu na ritomtro mandoni yede atilwa mandoni mandoni arme mudaraza kwa sampasi mane mbodo ya jokaya tulobo aria jota mshikini na ritomtro arme kwa sampasi senani kiwa Hamza ikawa Hamza Abu Jahali ambale pi Hamza ya mrema lo kajarati wozi wa ataupae lopi alafu leo akampuli ya hutuba yede ya mtimizi hutuba woi ha yode namna ikawa yakaya alafu uonesiwa woi hutuba Ibn Rabia woi haka na mwana haye ya domba Hudhaifa Abu Hudhaifa ndo wakati kao aja Abu Jahali ajamboka wenge mhara weka tutaha nkodo weka tutaha jau demana ababa narimkie maskini woi hutuba ende wana aparisiwa bala haulwa wafu ha haulwa wa mando lefitina liisa wakati laka wati mdu ya kaurema eze mungu hizo Abu Jahali akawenda lupanga na hunu ha yeonesa wallahi la narjia hata ya hakumu Allahu bainana wa baina Muhammadi Abu Jahali hamba karna urejei paka mnyezi mungu ya jari hukumu e baina hatu na Muhammadi haizo kampikiri maudu insha Allahu garjoja jeruwa siri aljeshani ya taraa yani manara hati mubara zaraka baja wanu wakunde bandaha maudule fasampasi wajoka uja wawawa fulani na fulani na fulani na fulani haizo nafikiruka usiku wa maleo yo kanza udozi swa maswala haku isijomenya ila tarehi haa ini isijomenya ila tarehi haa na lata la maswala rani kiwayo ngarjoja jere ajibu bengwe maudu ekarisar timizi norti menye ye ye kiswa manainu kiswa ikawo ilo muhimu ganzwandu waijue waielewe ya ukeme silamu wa sabuzi mbujo ujitole roe hape hasababu do silamu nangabo na wenji ikawo wakopanya ezo nungo hizo haizo sasi ruwasu ili harma ila sakumena mweja na dakika mengo miraru za puzandaru ha haizo hizo nezaeze juwa nezepatia ezo vanu za umanatu maskini tena kabojo darasa ni vanu ya haibi wasaya ha haibi wasaya na boyo saa njema maskini ya ruwanu anduza emanga omutonja ya ilaha illallah uoza ya bode ramadhani ya bode ujo msirini ha hoja ukelimbe ndia haibi ya jahide ha lewewe mgojo ibe saya kweli uo mwisilamu uo hafungu uwe mruo ha haizo garjo tanganya nipati hayabo ha ah na inu ya he ya he darasa garjo tanganya hapo ya wisa ya hibwa umsirini au umsirini mgoji hibwa hibwa umsirini hata usamze madi yora nguja na katu yo na mtuenda norejei hanjo mishana ni ulapia haibuka na mwana haa basi angali ya usamze madi ukato irenga yuansi panuka mwe shishie kashi umbwa shumbwa wakati mojo duwa zambe duwa nuse madi ya kashi yono wako yorenga ya hati shika kashi yao na wako kafabu oliwani ya wako basi haizo ngarjota nganyanifati hayo ba uoza umtuto uo banuwa na mpiti ha
Sisi palo kana bwana tu maskini limfanya limtravaye hata ndo msiri ne ndo msiri benzi ya mwanu ndayo atenda ibwaze nkabo ayo kusema kayo acha ah yuwa bojo kiri ya rione ukabo sisi ah ah hizo leo che Muhammad leo kwa sima swala leo yote za kwa tibati wele swala leo kambo ni wawane au kuswenda basi ah wendo wendo wangare gaza au kuswenda اللهم صل على محمد وعلى آل محمد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد التوسل بسورة الفاتحة آمين الله ربنا انفعنا بما علمتنا وعلمنا الذي ينفعنا رب فاكرنا وفاكرنا لنا وقرى الذي لنا في ديننا مع اهل القدر والطهر ودكا وفي وقتنا وفي كل ما ترتضي قولا وفيلا كرما وارزق لكل رائع دائما وأهل ربك يا علماء نقضى بالخير والفقاء كل شر ربنا أصلح لنا كل الشؤون وأقرا بالرضوان منك العيون وامض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسلا محمود وامض رسلا تعكا أنسكا والصلاة الله ناشا المصطفى نبي الحق دعانا والوفا في كتاب فيه للناس الشفاء وعلى الآل الكرام الشرفاء وعلى السعد المسعد يخرف الله وما بك إذا سألت سورة الجنة وشلوين Thank you.